Habarini za saizi. Kwa kweli leo nimesikitika sana katika kibanda changu. Katika vitu ambavyo nilikuwa navitarajia ni maendeleo bora. Lakini cha ajabu wa Vietnam wamekuja wamenivamia mimi niko hapa hapa. Hey y'all, come look at this. Na manesi wakiwa wananiangalia. Wameacha hii funguo yao ambayo ndo walisema kabisa wanaenda kulimia mazabibu. Mimi nimekaa hapa siku ya tatu sijauza kati. Hii nyanya unayoiona sikuiweka kabatini. Watu wamesafiri nyanya hayupo mpaka kesho. Hivi mchicha unaweza kumzungumzia mtu kwenye chemli akati hujaongea naye kitu chochote. Vikoba na marejesho vinahusika nini kwenye biashara yangu? Haiwezekani wa Vietnam wameshirikiana na Hanoi. Oh kabisa na Lambo. Wanakuja mimi wameacha na nini? Wameacha kabisa na shoka.